michoro ni sana sana nini. Kuna mdudu fulani anaitwa chorachora au kwa kizungu anaitwa mite. Na yeye anachofanya anatoboa jani na kuingia katikati ya jani. Kiasi kwamba hata ukipiga dawa ambayo haifiki katikati ya jani unakuwa hujafanya kitu. Na sasa hivi hapa tunaweza tukamuona kwa kuangalia ile jani huko taliko chorachora, lakini hapo utamuona ndio huyu tafika hapa yuko hai. Kwa hiyo simnamuona. Kwa hiyo mmoja ndo amekula ile jani lote mpaka huko. Hawanaweza akawa kwa tofauti kila mmoja na mgodi wake. Na huyu unategemea alikuwa tobolani wapi. Kwa mfano unavyoona hapa alikuwa anza kuchora hapa ni mmoja amechora kote huko akazunguka. Pengine anaweza akawa ameshakufa ameshatoka. Lakini ameingia jani lingine. Anaweza hapana, anategemea na stage. Kwaona anaweza akawa kama kipepeo akaondoka. Kwa hiyo huyu ni mwingine pengine. Chora. Dawa ambayo inaweza ikatumika hapa ni dawa ambayo ni systemic, ambayo ukitumia inaweza kaingia katikati ya mmea kabisa, katikati ya majani, ili kuweza kumuua. Ukipiga dawa ambayo ni ya kugusa tu kwenye jani, basi yeye hawezi kufa kwa sababu yeye iko katikati ya jani.